Mwenge wa Uhuru umeweza kuleta matumaini kwa wakazi wa Handeni mji baada ya kuzindua mradi wa jengo la kuhifadhia maiti katika hospitali ya wilaya ambalo hapo awali halikuwepo. Hospitali hiyo ni miongoni mwa hospitali kongwe ambazo serikali imeanza kuzifanyia ukarabati wa miundombinu ili kuboresha utoaji wa huduma zake. Baada ya kupokea fedha kwa ajili ya ukarabati wa hospitali kongwe, halmashauri itenga kiasi cha fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili la kuhifadhia maiti katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Handeni. Pamoja na ukongwe wake, hospitali hii haijawahi kuwa na jengo la kuhifadhia maiti na hivyo kutumia vyumba visivyo rasmi kwa ajili ya huduma ya kuhifadhia maiti. Jengo hili la kisasa lina chumba cha kuhifadhia maiti chenye nafasi, ofisi ya watoa huduma, sehemu ya kuosha maiti, chumba maalum cha kufanyia uchunguzi wa maiti kwa vifo vyenye mashaka ya jinai. Ujenzi ulianza tarehe 3 mwezi wa 6 2024 na kukamilika tarehe 28 mwezi wa 5 2025 kwa gharama ya shilingi milioni 118,997,751 na senti 02 kutoka serikali kuu. Kukamilika kwa mradi huu kutaboresha upatikanaji wa huduma za kuhifadhi maiti kwa halmashauri ya mji wa Handeni. Hii hospitali ilianza miaka karibu 40 iliyopita. Lakini hatujawahi kuwa na huduma ya mochwari kabisa. Ilikuwa sisi hapa mgonjwa mtu anapofariki alikuwa anapelekwa Korogwe ama anatibiwa akahifadhiwa katika njia ambazo sio nzuri zaidi. Lakini kwa kupitia hii huduma itatusaidia sana, jambo ambalo litatufanya sasa mtu atakapokuwa hata uwezo wa kuzika kwa haraka hana, atamhifadhi marehemu, watajipanga na familia na hatimaye watakwenda kumzika. Ili kuharakisha ukamilishaji wa miradi kwa wakati, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Ismail Ali Usi akazishauri halmashauri nchini kutumia mfumo maalum wa kidijitali wa manunuzi. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia taasisi yetu pendwa, kwa maana ya taasisi ambayo inahusiana na masuala ya kimanunuzi hapa nchini, kwa maana ya PPRA, kwa kweli imekuja na mfumo imara ambao unaenda kurahisisha mahitaji yetu kwa jina linajulikana kwa mfumo wa NeST. Huko nyuma tulikuwa tunatumia mfumo wa TANEPS, mfumo ambao kwa kweli ilikuwa hatuna usalama wa taarifa zetu, lakini pia mahitaji yetu ambayo tunahitaji kwa haraka inakuwa ngumu kupatikana na kuchelewa. Kwa sababu mfumo ule ni mfumo ambao sisi tunatumia na wenzetu wa nchi jirani, kwa maana nchi za nje ya nchi, lakini serikali ikaona ipo haja na sisi nchi yetu kuja na mfumo maalum wa kimanunuzi ambao taasisi zote, wajasiriamali wote ambao wanahudumia wananchi walio wengi wanaenda kutumia mfumo huo. Na sisi tumejionea hapa kupitia halmashauri hii ya mji wa Handeni. Kwa kweli wamefanya mfumo huo, na ndio maana jengo hili mmeliona limekamilika kwa haraka na jengo limezingatia mahitaji yote. Ndugu zangu wananchi na ndugu viongozi, mfumo huu wa NeST una faida kama zifuatazo. Kwanza, unarahisisha mahitaji. Pili, taarifa hizi unazipata kwa usahihi. Na tatu, unapohitaji jambo lolote unalipata kwa haraka. Lakini pia tuna usalama wa taarifa zetu katika kuhifadhiwa kwao. Ndio maana serikali leo hii inaelekeza taasisi zote za umma na taasisi binafsi na hasa za kiserikali kutumia mfumo huu, kwa sababu tunahitaji kuwapa wananchi huduma kwa haraka. Tunapoenda kinyume kutokutumia mfumo huu, basi tutakuwa tunaweka kama mazingira hatarishi ya kile ambacho tunahitaji kuitekeleza kwa wakati huo na wananchi kupata uharaka wake. Mwenge wa Uhuru ukiwa katika halmashauri ya Handeni mji umezindua miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 2.7 iliyopo kwenye sekta mbalimbali ikiwemo miundombinu, maji na maendeleo ya jamii. Amina Omar, Daily News Digital.